Ninawakaribisha wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pela kusikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Siasa za mlima Kenya zinazidi kuchacha kila siku kuchapo. Yani kadiri ya siku zinapozidi kupambazuka ama tunapozidi kuamuka kila siku, siasa za mlima Kenya zinazidi kutokota. Nao, siku ya Jumapili, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2028, viongozi kutoka upande wa mlima Kenya ambao walikuwa wamehudhuria hafla ya kikanisa wakiwa wameandamana naye naibu rais Rigathi Gachagua, waliweza kumsomea vikali bunge wa Kikuyu Kimani Ichungwah kwa kuweza kumkosea Rigathi Gachagua heshima. Unajua mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah, inasemekana kwamba amekuwa akipita kote nchini akionyesha chuki kuelekea kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Mr. Kimani Ichungwah anatumia mamlaka yake yeye kama kiongozi wa wengi kule bungeni kuweza kumdharau Rigiji, kulingana na jinsi ambavyo viongozi wameanza kunena hapa nchini. Nao, kuna viongozi kutoka upande wa mlima Kenya wawili watatu hivi ambao wameweza kusungumzia jinsi ambavyo Kimani Ichungwah anamdharau Rigiji. Na mimi nikaweza kuona ni heri tuweza kuleta maneno haya tuyazungumze hapa, tuweze kuona jinsi ambavyo siasa za mlima Kenya zinazidi kutokota, na tuweze kuona what is the motive behind Kimani Ichungwah attacking Rigathi Gachagua. Kuna huyu mbunge mwenye anaitwa Benjamin Gatiru. Benjamin Gatiru ni mbunge kutoka upande wa mlima Kenya ndani ya chama cha UDA. Ameweza kujitokeza na kuweza kumsomea vikali Kimani Ichungwah kwa kila ambacho Benjamin Gatiru anahisi kwamba Mr. Ichungwah anatumika kuweza kumkosea heshima mtu ambaye anaitwa naibu rais Rigathi Gachagua. Benjamin, jinsi ambavyo unaona hapo, kipindi ambapo alikuwa kanisani akasema hivi, "I want to ask the president, it is you who appointed Kimani Ichungwah as the majority leader and not us. You appointed him the leader of the government is business. The people and I need to understand whether the government is business is going around the country abusing the deputy president." Nielewa. Mr. Benjamin Gatiru anauliza hivi, "Mr. Ruto, ni wewe uliweza kumchagua Kimani Ichungwah kama kiongozi wa wengi kule bungeni, au akikusaidia kazi kule bungeni kupitisha miswada ile ambayo unahitaji iweze kupita ya kiserikali." Sasa hao wabunge wanauliza hivi, na wananchi wa mlima Kenya waweza kuelezewa endapo kazi ambayo William Ruto aliweza kumpea Kimani Ichungwah ni kuweza kumtusi naibu rais Rigathi Gachagua. And that's why ninakuambia kwamba siasa za mlima Kenya zinazidi kutokota. Watalimana wao wenyewe mpaka ifikapo 2027, utakuta kwamba wamekulana, wameisha. Hakuna yule mwenye atakuwa na usemi upande wa mlima Kenya. Huyo ni Benjamin Gatiru aliweza kuzungumza namna hiyo. Tuko na mbunge mwingine mwenye anaitwa Mary wa Maua, na yeye akaweza kujitokeza kisha akatuma ujumbe mkali kuelekea kwake William Samoei Ruto, rais wetu, pamoja na Kimani Ichungwah. Mary wa Maua akasema hivi, "Kimani Ichungwah has been insulting the same people's Kimani Ichungwah has been insulting the same people
he is supposed to work with. I want to make it clear that he is going nowhere. I urge Gachagua to leave him to us. We will handle him. Ichungwah has even disrespected Gachagua in front of President Ruto. Yet Ruto remains silent. President Ruto should step in just as he intervened to stop Gachagua's impeachment. So, Madam Mary Wamaua anasema kwamba Ichungwah amekuwa akipita kote nchini akitusi viongozi wale ambao anapaswa kuweza kufanya kazi na wao. Kwa hivyo akasema kwamba akiendelea na hiyo tabia ya kuweza kuwatusi viongozi wenzake kutoka upande wa Mlima Kenya without any reason, hawezi akaenda bali. In short, Mary Wamaua anamwambia Ichungwah kwamba ukiendelea na hiyo tabia ya kuwatusi viongozi wenzako, ifikapo 2027 utakuwa kama Alfred Keter, yule ambaye alikuwa ni mbunge wa Nandi's, mwenye alianza kuwatusi viongozi kutoka upande wa Rift Valley akakosa kuchaguliwa 2022. Na jinsi ambavyo mambo yalivyo, huenda Kimani Ichungwah akakosa kuchaguliwa 2027. Trust me and you will tell me, unacheza na wananchi? Trust me. So akasema hivi, kile ambacho Kimani Ichungwah anakifanya, it seems that William Ruto anakijua. Kwa hivyo akaweza kumtaka William Ruto aweze kuingilia kati, aweze kuhakikisha kwamba hayo mambo ambayo yanaendelea kati ya Kimani Ichungwah kuweza kumtukana naibu rais Rigathi Gachagua yanatakikana kuweza kuisha. Unanisikiliza wapenzi wa watazamaji, Kimani Ichungwah na yeye, baada ya hao wabunge kuweza kumzungumzia na yeye akiwa kanisani upande mwingine, aliweza kuzungumza maneno kama haya ambayo ninaomba niweze kukuwekea umsikilize. Alisema hivi, shauriana tukaulizana, na wakati tulishauriana tukaulizana, mbona miaka miwili hatukuambiwa tuungane baada ya kupata serikali? Lakini wakati unapojitafutia mambo yako ya kibinafsi, mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa sasa tuungane twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Ndio maana kama viongozi tukasema hatutakuwa na mambo ya umoja wa kutetea mtu kwa mambo yake ya kibinafsi. Na hiyo ndio tulisema, kama unataka kutuunganisha ati ili tuweze kumtishia rais, na mtu anatuambia hii Mlima Kenya, ile kura yote ilipigiwa William Ruto ilipigiwa sababu yangu, tukasema watu wa Mlima Kenya hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea Mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Usituambie ati watu wa Mount Kenya walipiga kura sababu ya mtu binafsi. Ama watu wa Meru, kuna mtu mlipiga kura sababu yake? Iko mtu alikuja akamwambia kama sio mimi msipigie Ruto? So baada ya hao viongozi wengine kuweza kumuonya Kimani Ichungwah, Ichungwah alikuwa upande wa Meru na akaweza kuzungumza hivyo. Sasa viongozi hawa wa Mlima Kenya wanauliza hivi, William Ruto anakijua kile ambacho kinaendelea? Rigathi Gachagua ni naibu rais wake, kiongozi ambaye anamfuata kimamlaka. Does it mean that Kimani Ichungwah is more superior than Rigathi Gachagua? Because if William Ruto wants to stop Kimani Ichungwah from attacking
Rigathi Gachagua, it can't even take 3 seconds. Anachukua tu simu na ampigie Kimani Ichungwah amwambie oya, hayo mambo ya kushambulia naibu rais waachana nayo. Na ataacha kabisa. What is the motive behind Kimani Ichungwah is Kimani Ichungwah attacking Rigathi Gachagua? Number one, yaweze ikawa kwamba William Ruto anataka kuweza kusambaratisha viongozi wa mlima Kenya. Na yaweze ikawa kwamba 2027 William Ruto anataka kuweza kumbadilisha naibu wake wa rais. So anataka kuweza kuhakikisha kwamba amewasambaratisha viongozi wa mlima Kenya ili wasiende kuungana pamoja wamuulize mbona unatoa Rigathi Gachagua kuwa deputy president. You know when you are together you can negotiate, but when you are left with the 2 or 3 MPs you can't negotiate. Number two, William Ruto huenda ameweza kugundua kwamba 2027 huenda akakosa kupigiwa kura kutoka upande wa mlima Kenya kwa wingi. Aligundua kwamba kuna sehemu ambazo aliweza kupeana ahadi nyingi ambazo hajaweza kutekeleza. So kitu ambacho anataka kufanya ni kuweza kusplit Mount Kenya into some parts, into several parts. Ila maybe kila county ikue na kiongozi wao. Na inaonekana kwamba Kimani Ichungwah anataka kuwa kiongozi kutoka upande wa Kiambu. Unanielewa? Ili Tarakaniti kiongozi wake akue ni Kithure Kindiki. Upande wa Nyeri akue ni nani? Ndini Nyoro anatoka upande wa Nyeri ama wapi? Hataki kabisa. Number three, the motive behind Kimani Ichungwah being used to attack Rigathi Gachagua, William Ruto does not want Mount Kenya to unite. Because a united Mount Kenya is very dangerous for President Ruto. Hata wewe kipindi ambapo 2018 to 2022 suliweza kuona Rift Valley waliweza kuungana pamoja behind William Ruto and they were speaking in one voice, kitu ambacho William Ruto anawaambia ndicho walikuwa wanafanya. So William Ruto unajua ni mtu ambaye ameweza kusoma siasa, anajua kwamba mlima Kenya ikiungana kitamuumania. So anataka kusplit into several parts ili wasikuje pamoja. Number four na ya mwisho, William Ruto knows better that he campaigned against the handshake of Raila Odinga and Uhuru Kenyatta in the 2022 general election. Akaweza kuambia watu wa mlima Kenya kwamba hapata kuipo na handshake yoyote, hawataweza kumleta kinara wa upinzani ndani ya serikali. Sasa hivi William Ruto anashuku kwamba kipindi chochote huenda bwana mlima Kenya wakaanza kumuuliza ulisema kwamba hakuna handshake, na hii handshake ni ya nini sasa hivi ambayo ipo? So that's why anataka kuweza kumtumia Kimani Ichungwah kumpiga Rigathi Gachagua vita ili kuweza kudivert akili za wanamlima Kenya eti kwamba Rigathi Gachagua is a tribalistic leader. Rigathi Gachagua is a person who does not want Kenya to unite. Are we in agreement? That is my thought. I don't know what is your take. Please subscribe. See you in the next video. Santeni sana.